أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا الله يا كريم، إنا ندعوك بأنك أنت الله، بأنك أنت الله لا إله إلا أنت، وندعوك الرحمن، وندعوك البر الرحيم، وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، أن تتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا او مطرودا، بفضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا الحكمة التي من اوتيتها فقد اوتي خيرا كثيرا. اما بعد، sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aziteremshe rehma na amani za ziada kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeye Bwana Mtume alayhi salatu wa salam na familia yake na masahaba zake na watu ndani kwake wote na wale waliojitahidi kufuata mwendo wake na wakashikamana na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala haqqan, akijalie nasi katika wale ambao walioshikamana na mafunzo yake na maelekezo yake na sunna zake hadi siku ya mwisho, tukajaliwa kuwa katika wale ambao yatabi'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wanayasikia mema na wanajaribu kutenda aliyokuwa bora katika yale ambayo wanayasikia. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena, alhamdulillahi rabbil alamin, bado tuko na kitabu cha fiqhu sunna cha mwalimu wetu na shekhe wetu Asaidi Sabiq katika juzu la kwanza ukurasa 33. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaanza na darasa mpya. Darasa hili kwanza ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, kama kuna yote tuliyozungumzia, ikiwa kwamba kuna msemo unaweza kusema sahau yote lakini ili usilisahau, na kumbuka, yani kumbuka yote lakini kumbuka zaidi hili ambalo tutakalizungumzia, itakuwa ni bora sana zaidi. Lango siku ya leo, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, kwanza shukrani za dhati kwenu nyote kwa usikilizaji mzuri na maulizo mnayouliza. Allah kulipeni kila la kheri. Kwa kweli sisi ni wanafunzi na tunazidi kuelekezana na kufunzana, na alhamdulillah rabbil alamin, tulichokuwa nacho kidogo tunachangia kwa kutaka kesho kishukutwa tukiulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kujitetea, angalau tulitoa na tukasikia na tukatumikia dini yetu, basi Allah tulipe kwa rahma zake siku ya dini yetu insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, mlango wa leo insha Allah tunazungumzia mlango wa as-sala, mlango wa swala. Katika mada zote za dini na katika milango yote ya dini ambayo wanazooni na wasomi walitengeneza na wakajenga na wakaandika, hakuna mlango bora sana zaidi kama mlango wa swala. Kwa sababu gani, ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu ndio lengo la wanadamu kuwepo katika hii dunia, na kama jinsi Allah alivyotuwezesha na akatufanikisha kuzungumzia mlango wa tahara kwa muda wa miezi mitatu kama si minne, kadhalika namwomba Allah atujalie kwa kweli tuweze kuzungumzia mlango wa swala, na tusiwi na haraka wala wasiwasi wala pupa, ili tuusikilize vizuri, na kwa sababu ndio lengo la wanadamu kuumbwa katika dunia hii. Misbaqan liqawlihi ta'ala wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, yani Allah anatambia ya kwamba hakuumba majini na watu isipokuwa kwa ibada yake. Wal ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, na ukisikia ibada ni kila tendo au ni kila kauli ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matamshi yako yakiwa ni mazuri yanahesabiwa ni ibada, kwa sababu ni jambo ambalo Allah analiridhia.
hali kadhalika tunapozungumzia as-sala ndio ibada bora sana zaidi kuliko ibada zote ambazo unaweza kujifikiria katika maisha yako. Kwa hiyo hapa ndugu zangu wa Islam, kwanza tutazungumzia as-sala. Sala hii ndugu zangu wa Islam tunataka tutambue ni kitu gani katika lugha, yani katika lugha ya Kiswahili ni maombi. Sikia mtu akwambia as-sala ni maombi, yani sawa. Lakini maombi, kuna yale maombi ambayo yako baina ya binadamu au kwa binadamu kwa binadamu, na kuna maombi ambayo yanatoka kwa aliyekuwa mkubwa yanateremka kwa wadogo na kutoka kwa wadogo kuelekea kwa wakubwa. Lakini katika Uislamu tunapozungumzia as-sala, moja kwa moja unaelewa kwamba ni sala ambayo ndiyo maunganisho baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, na kabla ya kwenda mbali ndugu zangu wa Islam, ili tuelewe vizuri sana ya kwamba ndio maana tunamkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawafunza maswahaba kitu kinaitwa yani nguzo za dini, yani asasu din au arkanu din. Katika hadithi mtume alizungumzia sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii naamini kila anayeingia katika dini huwa anafunzwa hadithi hii. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia bunya al-islamu ala khamsa, uislamu umejengeka au umetengenezwa au uliletwa kwa msingi wa mambo mangapi? Mambo matano. Na mambo matano haya ndugu zangu waislamu, tunapozungumzia mambo matano ni kwamba kuna jambo ambalo katika haya matano, kama jinsi bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyaweka, ni kwamba hauwezi ukatenda limoja alafu la pili uliache, au utende la pili wakati kwanza hauna nalo. Ndio maana mtume alayhi salatu wasalam akawaambia maswahaba, ama kweli Uislamu umejengeka kwa misingi ya mambo matano muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Ama jambo la kwanza mtume akatwambia, an tashhada an la ilaha illa Allah wa an tashhada anna Muhammadan Rasulullah. Kwanza wewe kabla ya kupata sifa ya kuitwa Muislamu unalazimika kuwa na nguzo hii ambayo inakushahidia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah jalla fi'ala. Na katika mstari huyo huyo lazima ukamatishe au uunganishe na ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah na ni mjumbe wake. Kwa hiyo yote yule atakayeshahidia tu jumla ya kwanza au mstari wa kwanza alafu akapinga mstari wa pili, ina maana huyo bado hajawa Muislamu. Bimaana ikiwa kwamba wewe utasema ashhadu an la ilaha illa Allah ukasimamia hapo hapo alafu ukasema ii Muhammadur Rasulullah mmiti hisabu, basi bado wewe haujawa Muislamu kamili, wala hata roho ya Uislamu hauna. Kwa sababu ili upate Uislamu na uwe Muislamu mkamilifu, unalazimika kutamka mistari yote miwili ambayo natamka kwa ulimi na ninakiri kwa moyo ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu jalla fi'ala, na kwamba mtume na kwamba Muhammadi, na unashahidia kwa ulimi na unakiri kwa moyo ya kwamba Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na ni mjumbe wake. Hiyo ndio nguzo ya kwanza katika nguzo za nini? Katika nguzo za dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumzia nguzo kabili, nguzo ya pili, asasi muhimu sana. Akasema hapo tayari ni kama umejenga nini? Umejenga foundation, yani umejenga misingi ya nyumba. Afina dini sasa ujenge nyumba baada ya kumejenga nini? Umejenga mizizi na misingi ya nyumba. Moja kwa moja mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba, ama nguzo ya pili muhimu sana, an tuqima as-salah, ni wewe kusimamisha nini? Sala. Bimaana kuswali. Bimaana muislamu yoyote ambaye ameshahidia kwamba hakuna mola atakaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ya kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah, hapa analazimika kuweza kufuatisha hili ambalo ni swala
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya swala bila shaka kama tulivyofundishwa na kama tulivyotambua ya kwamba panakuja nini, mafungo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mafungo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaingia katika masuala ya kutoa nini, zaka. Na baada ya kutoa zaka panakuja mlango wa Hajjul Bait, kuhiji nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima listataa ilaihi sabila, hii kuhiji nyumba ya Allah kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo au kwa yule ambaye atakayekuwa amejaliwa. Ndugu zangu Waislamu, subhanallah, baada ya kuwa Muislamu unaomba kuswali, na kama utaswali basi hapa tayari unakuwa kuna nguzo muhimu sana, na inakuwa ni ghorofa na inakuwa ni daraja ya wewe kuweza kuendelea na kuweza kuingiza ndani yake masuala yako mengine, lakini lazima uwe na nyumba kwanza tayari umeshajenga. Kwa hiyo hauwezi ukakaribisha wageni katika sehemu ambapo umetengeneza tu yani ile nani msingi wa nyumba, hali ya kuwa haujajenga nyumba, na ukileta wageni, ina maana matatizo yote takiwa kukorani, mvua, upepo mkali utawakumba. Kwa hiyo nyumba hile ambayo unaijenga ndio ikahitajiwa katika dini ni kama nini, kama sala. Sawa, kwa hiyo sala hiyo na ni kama nyumba hiyo. Kwa hiyo nyumba sasa ina magorofa, kuna gorofa la kwanza, kuna gorofa la pili, kuna gorofa la tatu. Hapo ndio tunazungumzia nini, siyam, na tunazungumzia nini, tunazungumzia azaka, na tunazungumzia nini, tunazungumzia alhajj. Hata kama nyumba itakuwa haina magorofa, lakini angalau ni nyumba utatengeneza, itakuwa kuna vyumba vya kulalia ndani, itakuwa kuna itakuwa kuna salon yani sebeni, itakuwa kuna sehemu ya kujisaidia, itakuwa kuna sehemu ya mapumziko. Haya yote ni mambo ambayo yanakuja baada ya kujenga nyumba, na baada tayari umeshatengeneza kuta ambalo litakusaidia wewe kuweza kuimarisha na kusimamisha ile nyumba. Hivyo ndivyo sisi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, bunya al-islamu ala khamsa, Uislamu umejengwa au umetengenezwa kulingana na mambo matano muhimu sana. Na hapo kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia jambo ambalo ni nguzo ya pili muhimu sana katika Uislamu, nayo ni nini? Nayo ni swala. Subhanallah. Tunapozungumzia swala, ndugu zangu Waislamu, lazima tujue swala hii ilianza vipi, na Mtume, je, kabla hajateremshiwa swala alikuwa anaswali vipi? Sawa. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajapata maamrisho ya kuswali, ni kwamba alikuwa anamwabudu Allah katika mfumo wa aya inayopatikana katika sura mwishoni wa sura Al-Imran. Nifuate vizuri ndugu Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajapewa swala, ni kwamba alikuwa anamwabudu Allah katika mfumo wa ibada ya babu yake ambaye ni Abu al-Anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na katika maelekezo na katika mafunzo ni kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali kwa maelekezo ya Allah rak'a mbili mbili za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jinsi Allah alivyomfunza. Lakini ibada kubwa ambayo bwana Mtume alikuwa nayo pindi hapo alipokuwa akipatikana katika mlima wa gharu Shira, huyo mlima wa gharu Shira ndipo sehemu ambapo malaika Jibril alimtelemkia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na hizi aya nne za mwanzo katika suratul Alaq, akisoma akimwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Hizi ndio aya ambazo Jibril alimteremshia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika ule wakati, lazima ujiulize swali, ni kitu gani bwana Mtume alikuwa akitenda katika mlima ule? Wala wakati malaika Jibril anamteremkia, haimaanishi ya kwamba ilikuwa ni kwa bahati nzuri Mtume alikuwa sehemu ile. Ni kwa sababu Mtume alikuwa na ada ya kwenda kufanya ibada maalum haswa ya kumridhisha nani? Ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwabudu Allah katika mfumo wa aya ambayo inapatikana katika sura Al-Imran mwishoni, inazungumzia lillahi mulku samawati wal ard
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا فقنا عذاب النار. يعني الله سبحانه وتعالى أنا تواجهي أقوام كنا واتو أمباو نيواصومي كنا واتو وليو جعليو أكيلي نيجي زيادة أولو الألباب واتو ولي بسارة نواتو ولي أكيلي هوا واتو الله نوصيفي أقوام ويكون واتو ولي أكيلي وسباب كذيذاو ilikuwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mfumo wa kusimama wanamtaja Allah na katika mfumo wa kuikaa wanamtaja Allah na katika mfumo wa kulalia mabavu yao wanamtaja Allah na wanabaki wanatafakari kuna mbingu na ardhi katika vile vitu Mwenyezi Mungu ameumba. Hii ndio ilikuwa ibada ambayo watu walikuwa kifanya zamani na zama hizo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika aina hiyo ya ibada. Pindi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa na Allah katika safari ya al-Isra wal Mi'raj. Hapa ndipo ndugu zangu Islam nataka muikae makini sana. Ni wakati gani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa sala? Na sala hii ndiyo ibada pekee ambayo Mtume amealikwa na Allah ili amkabidhi swala. Ama ibada zingine zote kama siyamu zilimkuta yuko ardhini, kama zaka ni ibada zilimkuta yuko ardhini, kama haji ni ibada zilimkuta Mtume yuko ardhini, isipokuwa ibada moja ambayo ni sala. Hii ibada Mtume alikuta mbinguni alipopanda. Allah anazungumzia katika surat An-Najm, والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. لكمبا متوم صلى الله عليه وسلم katika safari yake ya kupanda mbinguni al-Isra wal Mi'raj, hapo ndipo alipoitwa na Allah akatumiwa wito khaswa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujiulize, mtume kabla hajaitwa na Allah alikumbana na vituko mwaka huo? Ilikuwa ni vituko vizito sana, matatizo kibao, shida mbalimbali, misukosuko. Waarabu walimsumbua sana mpaka wakataka kumuua, hasatan baada ya kifo cha mke wake Bibi Khadija katika mwaka huyo huyo, kifo cha babake mdogo ambaye alikuwa akimweka. Subhanallah, kwa mateso na masikitiko mtume alikuwa nayo, ilifikia wakati mtume kwa huzuni nyingi sana ya mke wake kufariki na babake mdogo kufariki na misukosuko na shida na matatizo na mabaya, hali mbalimbali yalifikia. Waarabu waliona sasa yule ambaye alikuwa akimtetea amefariki, ambaye ni mke wake, kwa sababu katika hali nyingi sana mke wake alikuwa akimtetea bwana mtume, na hali nyingi sana baba yake mdogo alikuwa akimtetea bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofariki, maudhi na adhabu na madhara yalizidi kuwa mengi, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam ule mwaka akauita amul huzni, ni mwaka wa masikitiko. Tunaweza kufahamu vizuri kwa sababu kuna mafunzo, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amteremshie bwana mtume au ampaishe bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu yake na katika utukufu wake na katika karibu ya viumbe vyake ambao ni malaika, na amuinue daraja bwana mtume, kumpa daraja zaidi ya malaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka mthibitishie kwamba matatizo yaliyokukumba na misukosuko na mabalaa, nitakupa jambo ambalo litakuja kukupa raha na kuvuta matatizo hayo na masikitiko hayo. Tutakuja kuona hizo habari katika maelezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipanda katika safari ya Isra Miraj. Si nafasi ya kuzungumzia kisa hicho, lakini tunataka tuzungumzie pointi moja tu ya kwamba Allah alimfikisha nafasi ambapo malaika Jibril walifikia sehemu huko mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, malaika Jibril akamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume tayari amefikia sehemu Sidratil Muntaha, ambapo baada ya kufika hapo wamefikia sehemu akiwa na Jibril.
kila mara anapotenda jambo mtume atamuuliza au mtume akiona jambo linamchanganya au halifahamu au halijui au limemstaajabisha atamuuliza Jibril. Kwa hiyo safari yao ilikuwa ni mtu na rafiki yake. Kila mahala wakipita Jibril anampatia details. Lakini walifikia sehemu sasa Jibril akachukua full stop, akashimama, akamwambia ewe mtume wa Allah, imefikia nafasi ambapo sasa wewe inabidi uendelee na safari ama mimi inanibidi nikomee hapa, nisimamie hapa, siwezi nikazidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ewe Jibril, hivi kweli inawezekana safari yote tumeifanya kutoka duniani kupitia katika Baitul Maqdis mpaka tumekaa mbinguni huku, tumepita mbingu ya kwanza, tumepita mbingu ya pili, tumepita ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba, alafu tumefikia fasi unaniambia kwamba unaniacha huko mbele nisipajue wende mwitaji wako, ilikuwa unisindikize mpaka mwisho. Lakini Jibril akamwambia katika maneno ambayo Allah katambia katika Qur'ani, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila umoja kati yetu. Haya maneno ya nani? Ya Jibril. Anamwambia nani? Anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila umoja kati yetu aliumbwa na akapewa mipaka. Sikutosha, kila umoja kati yetu aliumbwa na akapewa mipaka. Bimaana mimi Jibril na mabawa yangu 600 na nguvu zangu unazoziona, kuna nafasi ambapo siwezi nikavuka kwa sababu sijapewa power au sijapewa nguvu ya kufikia sehemu. Akamwambia ama wewe tayari Allah amesha kuandaa, kwa sababu amekualika. Kwa hiyo nguvu ambazo Allah amekuweka ndani ya amejiweka ndani ya mwili wako ni nguvu ziko tayari kuweza kukabiliana na mazingira ambayo mimi huko mbele sijui yanafanana vipi. Tukosea. Unaona kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa cheo na akapewa nguvu hata subhanallah za kuzidia malaika ambaye ni malaika mkubwa, naye ni Jibril rasulul anbiya, yani mtume wa mitume kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo Jibril akamwambia nikivuka hata sentimeti, yani sentimita moja, nitaungua. Ama wewe tayari Allah amesha kualika na uko tayari kuondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekea sasa akiendelea huko mbele katika safari yake, na katika hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mke wake Bibi Aisha. Bibi Aisha alimuuliza ya Rasulullah, hal ra'aita rabbak? Kwa sababu Mtume alifikia pasi alikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabia laqad ra'a min ayatihi al-kubra, yani Mtume aliona aya kubwa sana za Mwenyezi Mungu katika nafasi ambapo alikuwepo. Bimaana hii inathibitisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani laiti ningelijua ninayoyajua. Ha, alimzungumza Mtume, aliambia taifa lake akasema, laiti ningelijua ninayoyajua ningelifanya nini? Ningelia sana na mkafanya nini? Mkacheka kidogo. Bibi Aisha baada ya kupata habari ya kwamba Jibril kamwacha Mtume sehemu fulani, na Mtume akaambiwa aendelee kwa sababu tayari Allah kamwandaa. Sasa Bibi Aisha akawa anajiuliza maswali, hal ra'aita rabbaka, na akamuuliza swali Mtume. Sasa wakati ulipoachiwa na Jibril ukaombwa kuendelea safari, sasa huko mbele ulimuona Mola wako? Anamuuliza nani? Anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nipe habari, umemwona Mola wako? Kwa sababu lengo la kuuliza ni kutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie Bibi Aisha sifa za nani? Sifa za Allah na jinsi Allah alivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bibi Aisha, ya Aisha, nurun fa anna arah, ilikuwa ni nuru ningeiona vipi au ningelimwona vipi? Kwa kutokana na nuru kali sana. Mfano kwa watu wa Uislamu, kwenye jua mtu huo unafunga macho, unavaa sunglasses, sawa? Kwa sababu kipigo na jua sana unaona kama hauoni. Kadhalika kama ni taa, ina wati kali sana,
او المجلسوت كالسانا في هوزو كاونا نتوما صلى الله عليه وسلم على تثبتشيا كوانبا alikuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akipokea maneno matakatifu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ikiwa ni nuru iko mbele yake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake na ujuzi wake na rahma zake akamteremshia bwana mtume alayhi salatu wasallam zawadi nono kabisa ambayo ilikuwa ni swala 50 usiku na mchana ndio Unapa swala inatokea. Yaani mtume anapokea swala direct pasipokuwa na nabii, pasipokuwa na malaika au mtu yoyote baina yake yana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni dalili ya kwamba wakati mtu unaswali basi kati yako hakuna chochote isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wakati Jibril katika duniani Jibril alimuuliza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika hadithi nzuri sana iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab na katika riwaya nyingine iliyopokelewa na Abu Huraira mtume aliulizwa na Jibril akhbirni an al-ihsan akamwambia mtume ebu nipe habari ihsan ni kitu gani sio salamu tunafahamu ihsan tunaisikia kila mara sasa Jibril anamwambia mtume nipe habari au nipe yani maana ya ihsan Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamtizama Jibril akamwambia Jibril sikiliza ama ashari maana yake ni hili an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak ni wewe muislam ni wewe mtu mwenye kuswali unapokuwa katika sala yako yani uwe na yakini na uwe na uhakika na uthibitisho ya kwamba unamuona Allah katika sala yako unafahamu nini unamuona Allah an ta'budu Allah ka'annaka tarahu yani kana kwamba Allah yuko mbele yako fa in lam takun tarahu akili zako za binadamu na hisia zako za utu zikikwambia mbona simuoni mtu anakwambia fa in lam takun tarahu fa innahu yarak bas kuna imani na hisia kwamba yeye Allah anafanya nini anakuona kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea swala 50 mara moja akaambiwa hii ndio zawadi utakayofikishia umma wako na haya ndio watakayoyatenda watakapokuwa kila mara wakitaka mimi wakitaka kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na mimi Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu waislamu ukitaka kumzungumzisha Allah ukitaka kumzungumzisha Allah ufanyaje ingia katika swala Swala ndio ibada pekee ambayo inakufanya wewe uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka Allah kuzungumzishe, utafanya nini? Soma Qur'ani. Kwa sababu maneno ukisoma Qur'ani ni kwamba Allah anakuambia habari nzito. Kwa hiyo ukitaka kumzungumzisha Allah, fanya nini? Swali, yani kama simu. Kuna kupigiwa na kwa nini? Na kupiga tunakuitwa na kuita. Kwa hiyo ukitaka kuitwa ufanye nini? Soma Qur'an. Na ukitaka kuita ufanye nini ungie katika sala? Huyo ndio Uislamu. Hapo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa sasa amefurahishwa sana na ibada hiyo zaidi na liqa yani mkutano alikuwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa sasa akishuka mbingu hizo katika kushuka mbingu ya kwanza ya pili ya tatu kama sikujidanganya akakutana na nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kumbuka kila siku kwamba swala kisha cha sala kuletwa kina habari ndefu na nani na nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam wallahi kila mara ndugu zangu waislamu najiuliza sasa moja moja yaani inakuwa ni vizuri mtu unakuwa unauliza labda mtume alipita yani mbingu ya kwanza labda kama alikutana na nabii Yahya au nabii Isa au nabii Idris labda wakumuuliza wakamwambia bana hongera furahisho na Allah subhanahu wa ta'ala habari za kukutana naye lakini wakati alifika kwa nabii Musa kwa sababu nabii Musa masha Allah aliishi na watu si wepesi sana
Kwa hiyo lazima aulize maswali hapa. Wale wa Israeli walimuuliza maswali Nabii Musa mpaka akamwambia tuwataka tumuone Mungu. Mpaka na yeye kuna wakati aliomba kumuona Mungu, kwa hiyo si kweli. Alisema Mwenyezi Mungu, yani wale jamaa kule walikuwa wameomba kuona yani. Lakini ile haingewezekana. Lakini Nabii Musa alimuomba amuone Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, "Lansarani." Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa kwa very open minded person. Yaani subhanallah, katika hali ya kujua jua, mwanangu naona umetoka huko majuu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, "Ibiliki habari. Sasa ni zawadi gani ulipewa?" Swali linakuja. Ndio Nabii Musa ajafariki sasa. Nabii Musa maraki yupo sio sasa. Kisikia nabii Idris, kwa sababu katika mbingu hizi mbingu saba, kila mbingu inshallah tutapata nafasi kuzungumzia kila mbingu, mtume akipita lazima Jibril apige hodi. Malaika wa mbingu ile wanamuuliza, "Wewe ni nani?" Anawaambia, "Mimi ni Jibril." Wanamwambia, "Uko na nani?" Anawaambia, "Niko na mtume bora ambaye ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaika anamuuliza, "Ameitwa na tumepewa amri kufungulia mlango?" Jibril anasema, "Naam." Malaika anafungua mlango. Sasa kila ukiingia katika mbingu, mtume anakwambia alikutana na Nabii Isa, akakutana na Yahya, akakutana na Idrisa, akakutana na Ibrahim, akakutana na Nabii Musa. Ina maana sasa hawa nabii kumbe bado hawakufariki hapo, lakini kivipi na wenyewe walizikwa duniani? Ndugu zangu Waislamu, kiatu zikwa ni nini? Ni mwili. Nafsi ziko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana nafsi zinapata raha kama zikifa, zinaamini kwa kwamba hakuna mola pasipo kwa mdoko haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwiliwili tunapata taabu, ndugu zangu Waislamu. Na hawa ni manabii. Allah anatuambia, "Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah amwata bal hum ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Wala mtujikiri wale waliofariki katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani mashahidi. Wala mtujikiri hata siku moja kwamba hawa ni wafu. Allah anakuambia sio wafu, wale ni wazima, na kwake Allah wanapata riziki. Sasa hao ni mashahidi. Je, mashahidi wanapigana na nabii? Jibu ni kataa. Kwa hiyo kumbe manabii ndio wana nafasi kubwa sana ya kuwa hai, wanapewa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwili wa binadamu hautakuwa na matatizo kama nafsi zina matatizo. Kwa hiyo nafsi, Nabiyullah Musa akamsimamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, "Hebu nipe habari, ni zawadi gani umepewa huko juu? Naona umetoka majuu." Salamu alaykum. Alafu ni kawaida sana yani, hata katika mashahidi ya kawaida. Bwana Grace, watu walisoma geografia. Ukisema Afrika penyewe iko na Canada penyewe iko, ya iko China yenyewe iko juu. Canada iko juu. Kwa hiyo sasa wazee wa majuu. Maana ukiteremka kule Afrika unakuwa mzee wa machini. Kati kwa kati. Kila siku mtu ni kutoka majuu, wewe unaulizwa umetuletea zawadi gani? Sio. Subhanallah, inaonekana sambamba kabisa. Nabii Ibrahim Musa anajua huyu ametoka juu kukutana na nani? Na Allah Jalla fi'ala. Bila shaka na Nabii Musa anajua mizani aliitishwa akaalikwa, ina maana kuna zawadi ambayo amepewa. Na Nabii Musa anajua kwamba huyu ni mwenzangu katika nini? Katika unabii. Ni kakaangu, mimi sina matatizo ya kumuuliza ni zawadi gani aliyopewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nabii Musa, "Nimepewa sala 50. Sala gapi? 50. Nabii Musa akasema, "Sala 50. Mwanangu, mbona hiyo hali inatisha? Kivipi yani?" Anakwambia, "Mimi nilikuwa na watu wa jambazi, watu wenye manguvu, watu wenye yani wako active, lakini walikuwa na sala hizi mbili, yani sala ya asubuhi wakiamka, yani wakiamka na sala ya kwenda kusali aliisha saa kuna kulala, kabla kuna kulala." Anakwambia, "Lakini bwana, nimepata taabu sana, watu hawaswali, na ni watu walikuwa na uwezo wa kuishi hata miaka 120 130 hata." Akamwambia, "Bwana Mtume, mbona nasikia taifa lako yani wataishi miaka
sitini na tano hadi sabini, miaka midogo sana, alafu sola tano, kweli wataweza? Sola hamsini? Kambia bwana, haiwezekani. Kambia bwana, mimi nakusikia huruma, na mimi bwana nakutakia kheri, na nalitakia taifa lako kheri. Basi bwana, wewe panda tu. Mwende Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu subhanallah, yani ni Mungu wa huruma, kamsikiliza huruma, hata kupunguzia tu yani. Ya subhanallah. Nadhani Bakari anajiuliza swali. Nikasema laiti Nabii Musa, mjiulize swali na mimi. Laiti Nabii Musa angeambia mtume, "Oh tuende tumwambie tu ana kutolea masuala sana." Akutolee tu yani. Lakini hapo anamwambia aje? Panda Mwenyezi Mungu salimu. Akupunguzie takhfifu. Akupunguzie tu yani. سبحان الله نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم أكروبي ونفس أدابي أمتوني أمتوني عليه الصلاة والسلام ألي كوة كان فرشك من بين أبي موسى كيلي مديوانه ويأكوش مين مديوانه كوني فيكوه كيلي أرى مين زمزانه إذن زو ديانه تينا مين زي الحمد لله أسأل ون تكا تاني فنجزي زواد kwa kuna mtu anakuwa anataka kupunguzia zawadi za Islam. Mimi sitawahi kusikia maisha yangu mtu alisema jamani mimi nipunguzie zawadi. Kila mtu anaomba zawadi ziwe nyingi. Lakini subhanallah Nabii Allah Musa akamtaraji bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakana qadara maqdura na Mwenyezi Mungu alikuwa takadiri hiyo hiyo yani. Mtume akapanda tena juu. Akambia ya Rabbi ya Rabbi. Yaani nimekutana na Nabii Musa huko kanipatia habari ya kwamba labda hizo sala zinakuwa nzito kwa moyo wangu. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unipunguzie. Mwenyezi Mungu akamwambia haya na kupunguzia. Katika hadithi mtume akatambia zikaenda zinapunguzwa. Si safari moja mtume kurudi kwa kumwomba Allah mpunguzie. Bali ni mara mbili, mara tatu, mara nne kutoka kwenye sala 50 zikashuka hadi kwenye sala ngapi? Tano. Na hata kwenye sala tano Nabii Allah Musa hakutosheka. Akamwambia bado ni nyingi. Huyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, zidi kumlilia hata zipunguza tu. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema inshallah. Subhanallah. Wallahi Mwenyezi Mungu atujalie yani. Salam tini. Jamal nambia atingi kwa tunalala jamii. Wallahi atingi kwa tunalala. Yani mtu alikuwa anafanya kazi. Nilikuwa nisala katika sala. Lakini Mwenyezi Mungu alijua. Nabii sallallahu alayhi wasallam alipopanda huko mbinguni akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampunguzie chini ya sala tano, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hayo ndio ambayo tumeamua, na wala yani tumepunguza sala hizo zote ni kwamba katika huruma wetu ni kwamba hazijapungua. Kweli ni tano katika idadi, lakini bado ziko pale pale katika nini, katika ujira. Islam takbir. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tizama katika rehema zake anakupunguzia idadi, lakini ujira uko pale pale. Hivyo wakati unaswali sala tano ni kama umeswali sala ngapi? 50, kwa sababu kila sala moja ina thamani ya sala 10, na katika mwezi mtukufu Ramadhani zinazidi. Na hiyo ikawa ni dalili ya kwamba Allah anatutakia kheri, wala haikuwa lengo la Allah kutuumba ila tuingize motoni, na wala miili yetu sisi haistahili kuingia motoni isipokuwa ni wale ambao wanatia kiburi na jeuri na kuto kumsikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremka akamwambia Nabii Isa, akamwambia Nabii Musa, Mwenyezi Mungu ananiambia ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil'abid, neno langu ni vile vile wala mimi siwezi nikabadili. Akithibitisha Mwenyezi Mungu hili akisema ma yubaddalu alqawlu ladayya, nililotamka lile lile wala mimi sintomdhulumu mwanadamu. Anamaanisha ya kwamba ee Mwenyezi Mungu, ee mtume, sala 50 ziko pale pale katika ujira, lakini zimekupunguzia nini? Zimekupunguzia idadi. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahishwa sana na sala zile, na ile misukosuko na tabu na shida aliyoipata katika ule mwaka aliyouita mwaka wa huzuni, yale matatizo yote yakawa yamefanya nini? Yamepungua na yakawa yameisha kabisa. Na ndio maana tunamkuta bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipata shida yoyote katika maisha yake
wallahi hamkimbilii mtu yoyote, bali anamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala akiingia katika sala. Siku utasikia roho inakuuma, ndugu yangu Muislamu, usitafuti kahawa ukamwambia mwenzako bwana twende kwenye Tim Horton tupunge hewa. Mtume alikuwa hayo hayajui, na akatwambia kila mara anamwambia Bilali, arishna biha ya Bilali, tupe maraha Bilali. Ile mara kuingia katika sala unapata nini? Unapata raha. Ukiona mtu amejikunja, shida, matatizo, anaanza kuhesabu manamba hewani, mwambie ndugu yangu, kunjua msala chambo cha vijana, kuvuta msala, sali rakaa mbili zinaitwa salatu alhaja, sala za haja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunza masahaba, ukizidiwa matatizo anakwambia tawaza kama tunavyosali, unataka kusali, tandika msala, piga rakaa zako mbili, tena mchadua Allahumma inni a'udhu bika min al-hamm wal hazan, ya Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na shida na matatizo na huzuni. Mwombe Allah, kwa sababu hakuna fasi popote pale utakapokimbilia utapata raha zaidi ya kukimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mne mke wako akikusumbua, tafadhali, hakuna faida ya kusema maneno mengi, nyosha msala, piga rakaa mbili, ee Mwenyezi Mungu nakuomba kheri yake. Kheri nani? Sawa, tuko wote manake anayekusumbua. Sawa, ee Mwenyezi Mungu nakuomba kheri yake, na nimekuomba unikingi shari yake. Unamaliza mada na ndio ikawa nini? Ikawa dua wakati mtu anaoa. Kwani si kweli? Unapiga dua mnasali rakaa mbili, sio? Afu ndio imam. Kizama subhanallah. Yaani ni siku kabla ya kuanza shughuli, unapiga rakaa zako mbili pale, unataka mkono wake juu ya kichwa, ndio Mwenyezi Mungu. Khairi zake huyu, nipe mpaka kufa kwangu. Ee Mwenyezi Mungu, shari zake huyu, niepushe mpaka kufa kwangu. Umemaliza mada siku ya kwanza. Na dua hiyo inakubaliwa kwa sababu ni katika ibada kubwa mmefanya kuuana. Idha Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafunza maswahaba hiyo hali, na alikiwa kila mara akiwa nyumbani kwake, Bibi Aisha anasema mvua ikitiririka kwa wingi, upepo kawa mkali, radi zikawa kali, Mtume anahangaika nyumba, anaingia chumbani anatoka, anaingia sebuleni anatoka, mpaka Bibi Aisha anamwambia Mtume, nini tena Mtume, mbona yani harakati nyingi? Anamwambia Bibi Aisha, huyu upepo unakuja na hii mvua hauzi kujua, labda ndio khadamu za Mungu zinaanza hizo, na hatujui kiama kitasema siku gani. Anamwambia Bilali, waite Waislamu tuingie msikitini tusali. Ndio maana mwezi na jua zikikutana, ni nani tunafanya gani? Tupiga ngoma. Wewe utamaduni tulizungumzia, mwambia atia maji mbase, tunapiga ngoma jua na mwezi, bali nilikumbuka wako na nilikutana. Subhanallah. Hiyo mambo shame. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama masahaba, mkiona hali hiyo, hiyo ni ishara nzito sana kutoka Qur'ani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe haraka sana kupiga wapi? Msikitini. Nyumbani msali mpaka hapo mtasimama. Ndipo al-kusuf. Wal-kusuf. Ndio maana ilitokea zama za kifo cha mtoto bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kiita Ibrahim, watu wakasema la, mwezi na jua vimepigana kwa sababu kwa huzuni na masikitiko ya kifo cha mtoto bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoka kambia watu jameni, achane habari hizo, hizo habari za ukweli, wala ijua na mwezi hazina habari ya kifo cha mtoto wangu. Hiyo ni ishara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe kitokezo Waislamu kitokea, kimbieni msikitini mswali. Swala hiyo ni swala kidogo ya maajabu, na mimi ni mwenyewe kibinafsi sijawahi kuisali. Ina rukuu hivi mbili, ushapiga mtu na rukuu mara pili, yani kama kitu cha sujudu mara pili. Swala hiyo na rukuu hivi ni rakaa mbili mbili, iwe ni mchana iwe ni usiku, na swali na sauti ya juu. Yani mchana unaomba na swali na sauti, anasoma kweli kweli, alafu mkipiga ya saa سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم مرة ثلاثة أنا رودي أكي أنا رودي كذا من ركوب رابيد نحالي كذلك السجدة كل يوم نمتوم صلى الله عليه وسلم بنتقولي أكاد تفوز يا قوام ما حانا فيك فمتى تكملية وكاتي ما تكيد من مكوبة نكتك سؤالا كل سبب من بينك تك سؤالا ونسمع الله أكبر نكون أكون يتنديش من قوام بأناك الدنيا
matatizo, shida, unatupa vyote nyuma mgongo wako, ili mwelekee nani? Umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie katika hao inshaAllah. Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu, akiteremka na baada ya kuteremka akawaambia masahaba, akawaambia Waislamu, kwanza Mtume akawaambia nimekuleteni zawadi, na hii zawadi asiye ichukua si Muislamu. Kwa Islam ina maana hata kama una shahada, zawadi hii ya Mtume akiitupa tu, ina maana wewe Muislamu mfano umeutupa. Mtu akatwambia alfarqu alladhi bainana wa bainahum tarku salah, yani tofauti iliyokuwa kwa mtu ambaye anaitwa Muislamu na asiye kuwa Muislamu ni nini? Ni swala. Bas, kwa sababu kuswali kwako ndio dalili pekee ya ishara ya kwamba wewe bado unachunga zawadi tuliyoletewa na Allah kupitia njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambia, idha ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil-iman, mtakapomwona mtu wacha mtu anasema, mtakapomwona mtu anakithiri kwenda msikitini, kila mara kingia msikitini namwona, kila mara katika usalama namwona, basi mtu akatambia mtu huyo msina mashaka naye, huyo ana imani. Huyo ana nini? Ana imani. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo tunaomba sisi Waislamu kuyatekeleza na kuyasimamisha, ili kutokana na dakika zinaondoka tuweze kupata faida chapchapu tu za watu ambao hawajihamasishi na hawajibidishi kuswalia misikitini. Na hii, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba kama tunavyoona, sijaingia katika kitabu, bali ni chemchemu tu na changamoto ambazo nazitoa ili tuone swala hii inaanzia wapi, kama tulivyosema, na muombe Allah atuwezeshe tuizungumzie taratibu pole pole, kwa sababu tukiifahamu vizuri sana na yanjia yosalia yote itakuwa mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatambia, anaambia masahaba, anaambia ebu nabieni, laiti mtu angelikuwa na nyumba lake. Sikiliza mfano, mtu anatambia, anaambia masahaba, ebu nabieni, laiti mtu angelikuwa na nyumba yake, nyumba hiyo mbele yake kuna mto, kuna bahari. Kuna nini? Kuna bahari. Alafu mtu huyu anaoga katika bahari hiyo mara tano kwa siku. Hivi kweli ninafikiria mtu huyu anaweza akabaki na uchafu katika mwili wake? Ndivyo sawa. Nadhani mfano kwa wazi. Yaani mtu unaoga kwa siku mara ngapi? Mara tano. Mtume wa masahaba, je, huyo mtu atakuwa na uchafu? Masahaba wakasema, Mtume, bila shaka mtu huyu hawezi kuwa na uchafu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, basi nakwambieni, na huyu ni uhakika, kadhalika as-salawatu al-khamsa, hivyo hivyo kadhalika sala tano anazozisali mwanadamu, basi anakuwa amejitakasa na amejisafisha na amejitoa uchafu wote wa madhambi anayokuwa kila mara anatenda baina ya swala na swala nyingine. Unakuwa msafi kabisa, unakuwa msafi kama yule mtu ambaye anayeoga. Ndio maana Ibn Abbas akasema, kweli ama wema ni kitu kizuri sana, kinamfanya mtu kuwa na sura nzuri katika uso wake. Yaani sura yako mtakiona, masha Allah, inakuwa ina lulu, ina meta meta, yani kwa nuru. Ni nuru gani zungu zangu Waislamu? Si mafuta kremu unazipaka jili ya siku au vipodozi, hapana. Ni kwa sababu ya kusteremsha kile kichwa kile kila mara, kila mkijidia nani? Kila mkijidia Allah jalla fi'ala. Umekitia chini, unakizalilisha ili umtukuze Allah, na Mwenyezi Mungu anaweka nuru ndani yake. Kwa hiyo kila mwenye kukuona anaona kuna nuru katika uso wako, na kuna nuru, Allah katambia simahum fi wujuhihim, na utaziona ishara katika vichwa vyao, nayo ni sajda ile ambayo unaisujudu. Na hiyo Mtume katambia kwamba itakuwa ni nuru yako siku ya kiyama, wakati giza litakuwa ni likali, wewe utakuwa kuna torch ambayo iko very special. Ni kwa sababu ya kuweka kichwa chako chini sana kwa ajili ya kumtukuza Allah jalla fi'ala. Allah tujalie katika ndugu zangu Waislamu.
kumalizia mukadima wa siku ya leo, tulizungumzia kisa, ndugu zangu Waislamu, kijana mdogo sana miaka 20-25 alikuwa anaenda msikitini alfajiri. Alipofika msikitini alfajiri akaona watu wanaenuana na janaza. Katika kunyenyekea janaza akasema acha kwanza, acha wazee kwa heshima janaza iingie, kisha yeye aingie baadaye. Amekaa asubiri janaza liingie, wazee wanazindana na janaza, lakini janaza liingie msikitini. Kijana kapatwa na woga akasema subhanallah, wazee wanajaribu kuingiza janaza msikitini wanarudi nyuma, wanajaribu kuingiza janaza msikitini wanarudi nyuma. Akafikiria, je, hawa wazee nguvu zimewaishia? Imekuwaje vipi? Lakini anaona wazee wapo, nguvu zipo, na tena huyo anayeingizwa ndani anaonekana ni janaza na mtoto mdogo, yaani kijana bado mdogo. Lakini huyu kijana akasema subhanallah, wakaniweka chini janaza, wakaingia msikitini kumtafuta shekhe. Shekhe, tuna kesi huku, kesi gani ndugu zangu? Hii janaza hapa tuna nusu saa, majasho yametufunika, tunajaribu kulimbiza msikitini lakini tumeshindwa, jaribu kutujulia sababu. Shekhe akaona ni makubwa haya, sitoyaweza. Akamwita shekhe wake mwingine, lazima mashekhe waitane, sawa eh? Alipomwita shekhe wake mwingine, shekhe akamwambia basi mtafuteni baba yake au huyo kijana. Wakamtafuta mzee haraka sana, simu zikapigwa katika yale emergency, wanamuuliza mzee, sasa mzee, huyu kijana vipi katika maisha yake ya kawaida? Mzee anateremsha machozi, mzee analia. Mwambia mzee, acha kulia, tambie ni habari gani za huyu kijana wako. Anawambia, ama kijana wangu, tatizo lake nilijaribu maisha yangu yote nikashindwa. Ilikuwa kila mara nikimwambia twende msikitini kusali, kijana anambia niko busy, I'm busy, sina muda baba, weka swali mimi nitakukuta. Anamwambia subhanallah, kijana huyu hakuswali, alikataa kuingia msikitini, yuko mzima na msikiti ukamkataa, ameshakufa. Kuna malaika huko pale, malaika huko pale. Mwanzo mkavindana mnavindana tu mtakuingiza, kumbe kuna malaika wanasukuma ile janaza. Haistahili kuingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Lam nakum min al-musallim. Tulikuwa kwa sababu watu swali. Hilo la kwanza, ndugu zangu Waislamu. Tulizungumzia kisa cha mama mmoja ambaye jeneza lake kadhalika lilikuwa mzito. Wanaume wanane walishindwa kulinyanyua. Walinyanyua wakafika makaburini, jasho zimefumka mpaka nguo zote zimerowana. Wanaliteremsha jeneza chini, wanatoa maiti ili waliweke katika mwana ndani. Wazee wazima wanaanguka mpaka na janaza, mpaka maiti inaanguka chini, wameshindwa kulinyanyua na kulibana. Kijana mdogo amekaa mbele, amekamata kichwa, ilikuwa ni mama mmoja, anakamata kichwa kijana, anasema shekhe, sukuma sukuma. Lakini tunafahamu maiti inaheshimiwa, haisukumwi, lakini wanaenda wanasukuma ili maiti ingie ndani. Kijana alilia sana, yuko pale mwana ndani. Wakati walitoka, subhanallah, ndugu zangu Waislamu, wakati walitoka, huyu shekhe ni shekhe ambaye yuko Saudia, na huyu shekhe alikuwa anasimamia uoshaji wa maiti. Anamwambia nilikuwa niko pale na anazungumzia na huyu shekhe. Aliingia hospitalini, wazee, wallahi mzee huyu naye alikufa kwa athari ya kuona jinsi hali zilizo zinatokea katika maiti za watu. Kijana alilia sana, anamwambia akamwambia kijana, huyu mama yako, ambia ndiye mwangu mzazi. Anamwambia sasa, mama yako ana tatizo gani? Yaani mpaka amekuwa mzito kama juice, umeshindwa? Anamwambia she, yaani nakuomba tu haraka haraka tukuzike, habari za kubaki tutamalizia baadaye. Wakateremsha, wanakogota, wanamuita kabisa, mpaka wakazumbukiza mwana ndani kiambao, wakafunika, tuondoke. Shekhe akamkumbuka kijana pembeni, akamwambia kijana, vipi, nipe habari katika faida. Akamwambia shekhe, nakuomba kwa ajili ya Allah, acha mimi nitakutafuta baadaye. Kijana akaondoka. Baada ya miaka miwili, yule kijana akamtafuta yule shekhe msikitini, akaenda akamsalimia, akamwambia shekhe, unanikumbuka mimi? Mimi ni fulani fulani, siku kadhaa maiti mama yangu nini. Akamwambia wewe vipi, yani mbona umebadilika? Yani kijana, masha Allah, ndevu kafuga, masha Allah, suruali fupi, kazo nzuri, yani mshika ibada kabisa. Yani sasa yule shehe anashangaa, kwa sababu wakati walikuwa na mziki wa maki, kijana hakuwa hivyo.
akaambia shekhe bwana, unakumbuka mimi kwani kuahidi nitakupatia habari za mama? Nikashindwa. Akaambia ndio kweli. Sasa vipi? Akaambia nimekuja leo kukupa habari za mama. Kabla sijakupa habari za mama, kwanza akamwambia nimejenga masomo, masomo hiyo nimetoa sadaka kwa ajili ya mama, ili watoto wanasoma Qur'ani thawabu hizo zimfuate kaburini mama. Haitoshi, kila kona ya barabara nimejenga mabomba, ili mwenye kupita akisikia kitu cha maji afanye nini? Ili thawabu hizo zimwendee mama. Akaambia ndio kijana, Allah kulipe kila kheri, ni katika wema wa mzazi hata kama alishafariki, lakini sasa niambie habari za mamako. Akamwambia shekhe, tangu niko mdogo mpaka nikawa mtu mzima sikuwahi kumwona mama yangu maisha yangu anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Basi shekhe alia, akasema kijana, kwa nini haukumuunguza mamako ukamkumbusha? Kuna watu kama hao, wala kuna mtu kumwambia kusali mtasema nyoka zinampanda. Subhanallah. Lakini hayo yote ndio Uislamu. Ni masuala ambayo yanatisha kabisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba itakaje kuwa vyote tutaingia katika darasa letu la swala hili kwa introduction, ili watu wote tuelewe ni mada gani na ni uzito gani ambao tunazungumzia. Na kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, tukumbuke hadithi ya bwana wetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatambia awalu ma yuhasabu alayhi al-abd yawm al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza, na jambo la kwanza ambalo mwanadamu atahesabiwa kwalo siku ya kiyama, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu atakwambia fungua safha yako, kitabu chako kitizame, itakuwa ni mlango wa swala. Mtume akatambia kama katika swala uko safi, basi mambo yote bashiri akhira yatakuwa safi. Lakini kama kwenye swala umeikaa pembeni, umeikaa vibaya, basi Mwenyezi Mungu hatojali kheri zote ulizozifanya baada ya hapo. Allah tutimie na watu hao insha Allah. Kwa hiyo ndugu Islam, naona sisi tunaenda mbali sana, nimezungumza kutosha, na ninaamini labda panaweza kuwa maswali mawili matatu kwa introduction niliyoitoa, ili nitoe nafasi insha Allah. Kwa hiyo nitakomea hapa, na kama kuna maswali yoyote insha Allah tunaweza tukaelekezana. Lakini yani hapo ndugu zangu Waislamu, ni kama kwenye kitabu sikugusia, nimezungumzia tu katika hali ya kuanza mada hii, ili tuifuate kwa makini insha Allah, ichukue mwaka mzima, lakini tutoke tumeelewa, kwa sababu asiyekuwa na swala hana maisha. Asiyekuwa na swala hana maisha. Huyo kabisa ni katika wale tutakuja kuona siku ya kiyama, yani wataulizwa anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min almuslimin. Yani watu motoni watakuwa naulizana, au watu pepuni watawatizama watu motoni kwenye shasha TV, watawaambia jameni, ni kitu gani kimewasababisha nyinyi kuingia motoni? Jambo la kwanza Allah na rekodi katika Qur'ani, watasema lam nakum min almusallina, tulikuwa si wenye kuswali. Basi Allah tujeleke kwenye kuswali insha Allah. Kwa hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم شيخ عمر، كما كنا نقول في أو كنا مثلا نتفقية إن شاء الله وإسلام وركب شوي. نعم شيخ، شكرا بارك الله فيك. بعد ستفقية مسؤولي يوتي كويو نبدأ نجاوب من ذلك تانو إيوه تقول كما كنا مسؤولا بين إذا كجتو كذا إن شاء الله. Sawa, kama natabivu bado unasubiri masuala ya kile mke hata ni tizame katika jamaa tuko nayo, kama kuna yote ambayo labda anaweza kuwa na mawili matatu ya kuuliza pia. Naam, shukran. Naam. Jamani karibuni insha Allah na nafasi ya kuuliza maswali. Karibu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama? Naam. Swali ndugu yangu Shaumar, swali linasema ninaishi na mtu ambaye tuko naye katika sehemu moja, lakini ndugu huyu kwa kweli katika ibada
hatekelezi kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kila mara najaribu kumkumbusha, kila mara najaribu kumkumbusha, lakini pamoja na ukumbusho huyo ni kwamba hamna faida. Je, nitazidi kuzidi kumkumbusha ama itanibidi tu niachie hapo kwa sababu tayari nimeshajaribu kadiri ya uwezo? Hilo ndio swali ambalo nimeulizwa punde na umoja katika wakina mama. Bila shaka unapokuwa unaishi na mtu, ni vizuri kumhamasisha na kumkumbusha swala kila mara, wala usikatiki moyo, wala ukasema ya kwamba nimekumbusha, nimeusia hadi nimechoka. Ni vali ule mtu una nafasi ya kuzungumza naye na una fursa ya kumuona, basi usikati tamaa. Huenda Allah siku moja utatamka neno, alafu Allah subhanahu wa ta'ala atalikirimisha kwa hali ya usalama na ubaridi katika nafsi yake. Ndio maana tunamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliwafunza maswahaba na akawahamasisha na akawa nawakumbusha mpaka dakika ya mwisho roho yake kunatoka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anawaambia maswahaba, alaykum bisalah, alaykum bisalah, alaykum bisalah. Mtume anawaambia maswahaba, iko kitandani amezungukwa na amezungukwa na Ibn Abbas na amezungukwa na Bibi Aisha. Mtume hakuchoka kuambia watu, jameni, basi sala, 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 kwa sababu mtume anajua huenda kama utasimamisha sala, basi moja kwa moja nitakuwa na utetezi labda mbele ya Allah, kama kuna yangine potete, yani labda utakuwa umezoifika. Ndio maana yule sahaba alimwambia mtume, nijalie katika watu wa peponi au niombee niwe katika watu wa peponi. Mtume akamwambia, basi na wewe nisaidie kuwa unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Yani dalili ya kuonyesha kwamba sina uwezo wa kufanya wewe kuwa peponi ikiwa kwamba wewe ibada za Allah hauzitekelezi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hasatan wakati tuko na watoto nyumbani, mtume akamwambia tuwafunze watoto swala kwa miaka mingapi? Zaka saba, yani unaanza kumwambia mtoto swala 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 swala, yani katika maisha yake au anajua kama kuna kitu bado anaambiaga sana maisha yake ni nini? Ni swala. Yani swala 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 swala, inshallah kuite swala na wewe, lakini ubaki namuita kwenye swala tu, swala swala. Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, ya Mwenyezi Mungu nijalie niwe mwenye kusimamisha sala. Tizama, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu. Hauambii tu watoto zako, bali waambia kizazi chote kitakachokuja nyuma ya mgongo wako. Mwenyezi Mungu akijalie. Na hii ni dua Nabii Ibrahim aliomba sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtoto tunaambiwa aanze kufundishwa sala yuko na miaka saba. Na akifikisha miaka 10 afanye nini? Apigwe fimbo. Lazima kunguke kidogo. Sawa, sio shule mraba wa mgari yani. Kiboko kile kikali, kilipigwa tukua dogo. Dogo dogo tu yani. Changaa, yani pita hapa. Maswali yani. Bora kuonekana nyuma nyuma yani. Wakati wa sala. Katika njia kama hiyo. Kwa hiyo usia daima uwepo na mume na mke daima wa masochana kusali na umoja kimona mwenzake kwa lezilezi anamzindua, na hiyo ndio dini. Tukumbushane kama jinsi Allah anatuambia, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na zidi kukumbusha, haki kweli ukumbusho utawafaa waaminifu. Hakuna mtu alikumbusha mara pili, mara tatu, mara nne, alafu mwisho angalau basi akasema acha nifanye nini, nikose kuswali. Na kwa mtu unamkumbusha sana akasema okay, basi nitakaa, basi afadhali mtu ametamka, na huenda Mwenyezi Mungu akamlipa. Kwa nini? Kwa nia. Allah tuwezeshe inshallah. Naam, wasalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salaam. Naam. Naam. Naam.
sawa. Jazakumullah khair, barakallahu fik. Ndugu anauliza anasema kwa majukumu ya kikazi au ya maisha ambayo sote tunafahamu ni kwamba kuna wakati swala zinampita si kwa makusudi, ni katika hali ya kimaisha na kikazi. Kama tunafahamu sote ni Uislamu Islam, hususan katika hizi nchi ambazo ni za kimagharibi. Anauliza anasema iko kwamba nimemtokea kwa bahati mbaya sala hizo zote zimenipita, alafu labda nimeelekea hadi nikia sala magharibi, utaratibu wa kuweza kuzilipa sala hizo je itakuwa vipi? Naweza kwanza kuanza kwenye magharibi nikiteremka kwenye asri asiri mpaka magharibi, au itakuwa vipi? Bila shaka ndugu Muislamu, kwa kujibu swali hili, zinapokuwa sala mbili zimekupita, kwanza namuomba Allah aturahisishie sote tulipokuwa tunaishi katika hizi nchi. Kwa kweli swali hili ni swali lizito, kwanza comment nyingi sana ndani yake kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wallahi kila mara tumlilie sana Allah na tuwe tunaishi masikitiko kuona mtu swala mbili zinakuponoka, maskini ya Mungu unaziona na haona la kufanya, labda majukumu ya kikazi, majukumu ya kimaisha. Lakini kuombe Allah hali hii atutoe ndani inshaallah. Kwa sababu hali ipo na sisi wote tunaipitia, lakini tuombe Allah kwa nguvu na nia nzuri, na mimi ninaamini kuna siku Allah atatuwezesha inshaallah. Lakini ndio umetokea kwa bahati mbaya, kwa kweli hapa unakuwa unakimbizana na wakati ambao sala imekutwa katika huo wakati. Kwa maana kama umefika wakati wa magharibi na unalazimika kulipa dhuhuri na unalazimika kulipa alasiri, na upo katika wakati wa magharibi, kama unaona magharibi itakuponyoka au muda wa magharibi ukoelekea mwisho, kumbe ni bora sana zaidi uweze kuswali magharibi katika wakati wake kwanza. Hivyo tena ndio kwa vizuri, kwa sababu ni masuala kidogo yanachanganya watu. Yaani mtu akisema kuna lipa dhuhuri, unalipa alasiri na magharibi imekupita, na hakuna adhabu kali kama mtu ambaye atakayechelewesha sala hadi kampita kwa kutaka na kwa makusudi. Kumbe hapa midhali tayari magharibi imeshapita, dhuhuri imeshapita na alasiri imeshapita, kumbe alhamdulillah bado nimejaliwa kuipata magharibi na naona mwenyewe naelekea kuondoka, kumbe hapa ninakupia kuswali magharibi adaan, yani ili nitekeleze sala ile katika nini, katika wakati wake, alafu naanza kulipa dhuhuri qadaan, yani kwa sababu tayari nimeshalipa deni. Sawa, ni deni sio tunakusali katika wakati wake, ni deni kulipa na deni unalipa kwa sababu muda bado unao. Tuko ndio Islam. Kwa hiyo unalipa dhuhuri kisha unalipa ya alasiri. Baada ya hapo sasa almaghribi tayari umeiwahi, alhamdulillah, subhanallah. Na ndugu zangu Islam, swali shuri bwana Daudi, tukifikia nafasi, ni adhabu gani mtu anaipata anayepuuzia nyakati za sala mpaka sala zinamponyoka ponyoka? Na tulizungumzia subhanallah, mtu unajiandaa kuswali dakika 30 kabla ya nyakati, kwa sababu tukasema wakati unasema mimi nasubiri dakika moja adhana ijatoka, bwana pana mtu unajiandaa yani dakika 30 kabla ya wakati. Huo ndio Uislamu na ndio jinsi tulivyoombwa. Lakini ndugu yangu Muislamu, pamoja na kuwa tu katika nchi ambazo mazingira za kazi zinakusumbua, lakini jitahidi na mimi naamini wala kadara aina likulli mujtahid musiba, kila anajitahidi wallahi Allah atamfanikisha, kila anajitahidi Allah atamfikisha kwenye lengo. Kivipi? Lazima uikae uhisi vibaya, uhisi insha Allah kwamba viazi na hosi nifanye nijaribu, ili mbele ya Mwenyezi Mungu niwe niko na utetezi na niwe niko na hoja. Utaulizwa wakifuhum innahum masulun, wasimamisheni hao, lazima tuwapuzie makesio, lazima tuwaulize. Sasa Mwenyezi Mungu atakuuliza, naam, tunaelewa sasa ni kipi ulichokifanya kwa ajili ya kurekebisha hali hii. Subhanallah, insha Allah utakuwa ni mlango mwingine tutagusia jinsi ya mtu kuweza kufanya bidii na juhudi kwa ajili ya Allah jalla fi'ala, kwa kutaka kufanya kitu, na hakuna aliyejitahidi kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa nia nzuri isipokuwa Mwenyezi Mungu alimfanikisha. Ni dhalu akifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango na anakurahisishia njia mpaka watu wanaanza kusikia wivu. Na aya tunaona wapo alhamdulillah. Kwa hiyo insha Allah, lakini katika hali ya dharura, kwa sababu wengine
bila shaka moja kwa moja, yani inakuwa ni swali la kumaliza ili uweze catch up swala ambayo bado una chance nayo na baada ya kitendo insha Allah Allah. Kwa hiyo unalipa dhuhuri na unalipa nini, unalipa al-asiri, kwa sababu hata kama al-isha itakuwa imeingia, al-isha bado iko mbele yako na muda wake ni mpaka kabla al-fajiri. Kwa hiyo hamna wasiwasi itakuponyoka. Kwa hiyo lazima utekeleze kwa hizi sala mbili ambazo zile kupita, na usioni maajabu ni ngumu sana. Kuna wakati mtu anasikia uvivu kulipa swala, inakuwa za siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Haya ni madeni haya. Sasa unajiuliza, inasikia siku shetani anamwambia, "Ah, inna Allah ghafurur rahim bwana. Mungu ni Mungu wa msamaha, na Mungu wa huruma bwana." Anazo kitu kingine. Na shetani inakurefishia kabisa, na uko kama huyu basi. Kila kichote kile tutakofanya. Na Na bila shaka mna tatizo kwa mimi, kwa kweli naona kama vile hapa ndio nimekomea, lakini nitaacha line iko wazi ili wale pengine labda sijui wewe upande wako ya labda kuna wale ambao kwamba nani mimi nataka acha wazi, sina matatizo kwa sababu kuna ndugu hapa wanauliza maswali, wewe ukitaka kuendelea kufuata wanaweza kuendelea. Heri zote. Sawa, kwa sababu bado dakika 40 ili darasa lingine lianze inshallah. Na basi mimi sawa, mna tabu line unaweza kaja acha wazi kwa ile atakayependelea kuuliza swali lake katika wakati tunapokea maswali inshallah katika jamaa hapa. إن شاء الله. بارك الله فيك. جزاكم الله خير شو عمر. جزاك الله إياكم الله شو. نعم شو عمر. نعم. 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 سلام. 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 بازو زيزو كوبيتا. كمان السؤال زاكو سوما كيباتا ساوتي. Hali kadhalika unaposwali na wewe lazima ufanye nini? Upaze sauti. Yaani bimaana kama magharibi unaposwali lazima hata kama uko nyumbani uko nailipa kama deni, yani lazima upaze sauti kadhalika. Sawa eh? Na salati ya Isha kadhalika kama utakuwa kupita unakuja kuilipa, unaposoma lazima upaze sauti. Kadhalika salati al-Fajr inapokupita unapokuwa unaisoma lazima upaze sauti, kwa sababu ni katika swala ambazo tumeombwa tutakapokuwa tunasoma tupaze nini? Pale sauti zetu. Ama salati al-Dhuhri wala Asr kama kawaida hizo zinabaki kama vitu vilivyo, sauti inakuwa ni ya kisirisiri ya ndani kwa ndani, na insha Allah Allah takabbal sala. Sheikh Osman. Karib. Wa alaykum salam. Naam. Naam. Ndiyo sana. Kabla ya wakati, naam. Huu umesha sana. Ndiyo nimekule. Sasa. Naam. Sasa. Naam. Kuna ndugu msikilizaji anauliza swali, anasema inafikia baadhi ya nyakati mtu labda anaanza kazi saa mbili alafu na wakati wa swala, yani subhanallah, yani bimaana ukiota wai ukiota nda kazini hautopata nafasi ya kuswali na ile swala itakupita kwa sababu tayari uko kazini, uko njiani unaelekea kazini. Ndiyo. Kabla wakati. Sawa. Yaani tupo tu mfumo mmoja tusifahamu ndugu zangu wa Islam, kwa sababu tuko tunasoma mlango wa swala. Huu mfumo lazima ubaki mwakili. Yaani as-salatu kabla waktiha ghairu jaiza. Yaani sala kabla wakati hairuhusiwi. Kwa sababu sababu. Yaani bi maana mimi nikisali kabla wakati ninakuwa na swali ambayo haipo. Kwa sababu wakati
haujaingia na wakati haujafika. Tuko Muislamu. Bimaana mimi lazima, kwa sababu swala na wakati wa sala zimegawanyika sehemu tatu. Wakati wa sala zimegawanyika tukija kuzoona insha Allah sehemu tatu. Tuko sehemu ya kwanza, ndio wakati sala inaingia. Na huu ndio wakati bora sana zaidi ambao unapendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuswali sala katika wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Subhanallah. Nimekumbuka hii aya. Kuna jamaa ameulizwa. Bwana mbona mtoto wako kukosa? Akaambiwa swali yake na mawquta. Nikajiuliza mawquta. Ndio nini tena jamani? Yaani jamaa anakusudia kwamba alikuwa na swali katika wakati wake. Wa hata nikasema sawa, ukitia katika maukuta maana yake inakuwa Kiswahili sasa, yani unachanganya watu yani, unaona. Lakini amekusudia kusema kwamba tunajua tena maukuta yani, ya kwamba amenukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna salata hakika sala kanat ala almu'minina, ilikuwa ni juu ya waaminifu. Yani kitabu maukuta ni wakati uliowekwa kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ule wakati ni wakati ambao unaomba kufanya nini? Kuswali katika ule wakati. Yaani na ndio wakati wa kwanza. Tuko na kitu kinaitwa al-waqt thani, wakati wa pili. Wakati wa pili ni wakati uko na riziki sana. Pamoja na hivyo ni wakati ambao unauswali katika hali ya kutaka kulipa tu kwa sababu tayari nyakati ya kwanza kupita. Alafu kuna watu wanaswali nyakati za mwisho. Hawa wao katika bala. Yaani kama kutembelea uzi, yaani juu ya shimo. Any time unaweza kutumbukia ndani. Kwa hiyo Islam yaani kama unaswali wakati wa mwisho uko nakimbizana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akabashiria watu kheri. Akasema kweli pamoja na hizi zote atakayewahi alasiri, yani hata angalau kwa rakaa moja kabla jua lijazama, basi amediriki nini? Amediriki alasiri. Kwa hadithi ya Mtume. Yani bi maana kama utawahi, yani kama umesema alasiri dakika ya mwisho na ukawahi rakati ya mwanzo ukaikunguta kabla jua lijazama, yani fakat adrakta al-asr, tayari al-asr umejiriki. Halikadhalika atakaye sala al-fajiri, yani akawahi rakaa ya mwanzo au ya mwisho kabla jua lijachomoza, basi huyo tayari umejiriki nini? Al-fajiri. Na hiyo ni katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume akatufatia hadithi kutoka kuzura baadaye ndugu wa Islam, ni mateso gani mtu anapata na ni mambo gani mtu anayapata katika maisha yake wakati unapoakhirisha swala, yani kuna wakati wake. Lakini tunazungumzia hapa mizani, tumeombwa na tumeambiwa kuto kusali kabla ya wakati. Idhan wewe hapa, Allahu a'la wa a'lam, Mwenyezi Mungu anajua sana zaidi. Huenda Mwenyezi Mungu anaweza akakuchabilia kusali sala yako ile ambayo uliyosali baada ya wakati kutoka, ya kwamba ulikuwa na nia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona nia yako kwa sababu ni mjuzi wa yale ambayo yatakayotokea. Lakini siwi ni ada na isiwi ni tabia, kwa sababu unaweza kujihisi kwamba tayari maswala ndio hivyo, niko sawa kumbe. Lakini fanya juhudi. Na kitu kingine, tukumbuka tuzungumzie habari ya mtu yuko Canada miaka mitano. Tunamuuliza mzee, vipi? Anatuambia wallahi niombe dua mimi tangu nifike Canada miaka mitano mpaka sikia leo sijasahau Ijumaa. Yaani unaishi miaka mitano katika nchi kama hivi haujaswali Ijumaa. Alafu bado wewe unajiona poa kabisa, kila kitu kiko cool. Wallahi huyu mtu anasema kama tayari shetani kishamzingira. Idhan bi maana wakati mambo kama haya yanatokea, huwa daima unahisi uchungu. Na uchungu wako Allah atakutafutia dawa. Na ile dawa bila shaka itakuwa ni dawa nzuri, na hapo ndio tunasema kila siku na kila mara usisahau kuomba dua ambayo mara nyingi sana mtu mkaiomba. Anatuambia rabbana atina fi dunya hasana, ee Mwenyezi Mungu tupe wema duniani. Wema duniani ndugu wangu Islam ni ule wema unakuja kurekebisha hali ambazo wewe mwenyewe unayatenda, lakini nafsi yako haitulii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuomba kupatia hasana wema utakao kuja kutengeneza ile hali ya mazingira ambayo ipo. Tunamwambia rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ya Allah tupatie hasana akhirani na pia tukinge na adhabu ya motoni. Subhanallah, ni katika hiyo njia tu. Lakini kusali kabla wakati hiyo haijapokelewa, wanavyoni wote kabisa wanapiga marufuku. Naam.
نعم. هناك ثاني؟ تفكيرة. نعم. نعم. انقطع وصلت تفكيرة. نعم صلي في زورتانا صلي في زورتانا من كبرة الزركير وصالي ما شاء الله يعني ممكن صالي كفكير منتو لأومبو كسات صالة يويبو صالة يويبو لكن صالة هيو يبو كوا يولي أمباي أليه كوا ملماغو هاوزي أكاتوكا كوكوتي فالي أليبو yani wewe umelala kitandani kiasi ambacho hata kutingisha kidole hauwezi. Mtu huyu kidini ameomba kusali kinini kifikiri. Lakini sasa shekhe wangu hapa mathalan tuni kimifano uko barabarani au kunatembeza gari kweli ili jambo linawezekana ndio swali hilo yani. Eh, kama uko mgari shekhe utapita mferushi. Hiyo na kugarantia. Eh, lakini kama mfano umekaa sehemu moja bila shaka umetulia, ndio unaona vile unakasema subhanallah uone maajabu ya swala shekhe wangu. Aianguki mpaka dakika ya mwisho nafsi ijatoka. Umeomba kuswali kifikira hata kama upo kitandani unalala kwa sababu umesamehewa hauna uwezo. Mpaka tumezungumzia juzi mtu amekamatwa amefungwa katika zile jela za mtu mmoja hapo hapo licho hapo hapo ni mikojo mtu huyu pia hata kusujudu hawezi kwa sababu nafasi ni ndogo. Mtu huyu ameomba kusali katika nafasi hiyo kwa sababu na kusali ni roho ndio inafanya kazi kubwa sana kuliko ni nini kuliko ni fikira za binadamu mshashkwangu kwa sababu wakati kuna swali ni roho inafanya connection na nafahamu yako kwa hiyo unakuwa na swali alhamdulillah lakini ndani kwa ndani taratibu hadi swali na kuishi. Kwa hiyo subhanallah yani hapa ni kwamba jambo lolote ambalo subhanallah wa islam tumeruhusiwa na tumefanyia wepesi lakini swala hata katika vita. Tukija kuona masahaba wako vitani mikuki inawapita pembeni mipanga damu zinawarukia pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anawaambia waqimus salaah na salimu. Sasa kwa hiyo kuna utaratibu wa kusali katika vita. Sawa. Walikuwa na swali aje? Yaani kuna watu tutafikia katika mada hiyo insha Allah na tutakuja kuona ni watu gani hivi kweli kuna watu wanaruhusiwa kusali? Sio wao watu. Kuna watu wanaruhusiwa kusali. Eh, wazazi. Eh, zinaitwa zile mental problems. Na ndio maana waziri akasema ukiswali kama akili yako haiko pale ina maana wewe na yule jamaa mko sawa tu. Eh, kwa sababu wewe umeambiwa usali kwa sababu akili zipo. Hata ukiswali bwana mwili uko hapo lakini roho iko Afrika. Ah, ndio tofauti kwa. Takuja kio mada inshallah. Kwa hiyo kuna watu wameruhusiwa kuto kuswali. Na kuna watu wameruhusiwa kuto kuswali kimda. Na kuna watu wameruhusiwa kuto kuswali kwa sababu nafsi zao hazipo katika mwili yao. Tafahamu wapi? Yaani nafsi zao hazipo katika mwili yao. Eh. Kwani ukilala huko? Si ukilala huko ndugu yangu. Eh, nafsi inaondoka yani. Ndio maana Allah katambia Allah yatawaffa al-anfus hina mautiha. Walati lam tanam fi manamiha. فيمسك التي قضى عليها الموت ويمسك الاخرى هي من زين وقت ما طلع على نفسنا بعد شهر اللي يكاك في الكراك من زين كما يزين لما يكون بكي او امكي وصبوهي انا يتومه سبحان الله انا كما يزين لما يموه جيس كياكو فيما تياري ما صار لما تيتي شهر تو انا يبانا فالي فالي انا مكا ما صبوه ما فيما انا لله وانا اليه رجعون اپانا سجامين انا ودنا تكون اي جانا مزيما كبيسا kama ufanya sport mchezana mpira juzi kipana kipo akitizani kama unacheza mpira juzi au kucheza kama unyanyua muscles Sheikh Ibrahim Kibangula Allah mrahisishe kupata alipo alitambia hata kwa kufanya kazi kuna kijana alikuwa na muscles kama kuna vyuma hapo kijana kanyanyua vyuma amenyanyua vyuma alafu ghafla Sheikh anambia nilikuwa napita pita nikasikia kitu kinaanguka nikaenda kuchunguza vipi eh sasa kijana pumzi zimekale kifua kiko hapa yani
يا سبحان الله كم جاتي توكي شيخ هيكو كاني ايه جواكا شما نبالحكي حركة راكا سانا عمبلاتي كديمة شيخ عمبلاتي نديمة تو ياك عمبلاتي شغولي زاكي انا مبيع الشيء مكاروبي يجي مكاعبيوه ديد ايه ديد ما وجمالي قوة طيب قوة ايه بانا ساعتاك ايه انا شاك نرميز قوة ميني كوانا بي جمالكو ديد وتكيبه تو عمبلاتي نجيوه تعلمه كوبوان ايه كما مسيما جمالي ديد مالك اني ديد انت عسيما شيخ والله يعني نفسك تكونيوه haitaki ufungi. Mimi ndio tukifika tu tunaondoka yani. Sasa turejeshe katika leo ndio katika leo salama inshallah. Naam. Naam. Ndio, au jamaa ya wapi mwa? Naam. Eh. Sawa sawa. Naam. Mm. Naam. Naam. Ya kwa fasi ya fiki na inasimama au na sawa sawa. Naam. Na Naam, naam. Na sawa sawa. Naam. Haya tumshukuru. Naam rafiki mambo na maswali huko pembeni. Naam Malukman. Tafadhali. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Sasa kwa nini swali ninasema je, wakati adhana inatolewa naweza nikaswali moja kwa moja baada ya adhana? Bila shaka adhana ikitolewa moja kwa moja, kwa sababu adhana ni ishara ya kwamba muda umeingia, maanake muda wa swala umefika. Idhan baada ya adhana moja kwa moja unaruhusiwa kusali, lakini inatokea mfano msikitini, sawa eh? Kwa sababu adhana inapotolewa si maana yake kwamba kila mmoja yuko nyuma msikiti tuingie moja kwa moja. Kwa hiyo ikatolewa kama dakika 10-15 katika hali ya kusema waje wa kimkutabu, unasema hayya ala sala, yani njooni katika sala, kujeni katika sala, hayya ala sala, kujeni katika ufaulu. Tuko na Uislamu, unawaita Waislamu, na ndio maana tatizo tuko nalo ndugu zangu Waislamu. Tatizo gani? Tazama mfano zao masahaba wao, Bilal akitoa adhana, akitoa tu adhana, kama ni mtu iko shambani analima, au kama ni mtu iko na nyundo yake anapiga vima vyake, adhana ikitoka, napatieni mfano kutokana na mapokezi, Bilal akisema Allahu Akbar, kama mpandisha nyundo yake au jembe lake, hawezi akaishusha chini, yeye anapiga tena kuu. Yaani kama tu kama mpandisha iko position ya kupiga, aweza kupiga, anapita na pia chini pembeni. Anatoka. Waislamu. Sio imani ya kawaida. Unaambia ni adhana, si anaweza kutoka. Mimi naweza kuendelea shughuli zake. Lakini anakataa kupiga jembe kwa sababu ana imani na anahisia kwamba nikipiga jembe ina maana nimedharau wito wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Ta'ala anasema Allahu Akbar Allahu Akbar. Yaani Mwenyezi Mungu si kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kuna bado na tafsiri vibaya. Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Yaani kwa kila chochote unachokifanya. Kama uko nakula pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatambia yani ya al-Isha na al-Asha zikukutana. Basi tanguliza al-Asha kabla al-Isha. Ya bimaana chakula cha usiku kikutanana muda mmoja na al-Isha, na wakati wa kusali al-Isha mtakwambia tanguliza nini? Chakula. Eh? Na ukitanguliza chakula baada ya kula then wenda kusali. Kwa sababu gani?
kwa sababu unaweza ukaanza kuswali shekhe na audala na aya zikakuruka, au kasahau aya, au kaanza kujifikiria ule mtosi uko pale ulizungumzia masuala kwa sana yani, au unaweza kuanza kusikia wazo na tuanze tu tukuta mtu akafungua sala ghafla yani. Kusini hali hizi zikatokea yani. Kumbe sasa katika hali ya kuishi katika usalama, kumbe wakula zako, suria zako, uliingia katika swala, umetulia kabisa. Lakini kinyume na hapo, ndugu zangu Waislamu, ni vizuri sana zaidi wakati adhana, wa khasatan kina mama, uone kama ajabu ndugu zangu Waislamu. Mwana mama utakutana kila siku iko na kimbizana dakika ya mwisho. Yule ndiye katika swala, uko nyumbani. Sawa, azan inatoka na umeomba kuswali nyumbani. Wewe utajiko na msikitini, uko nyumbani. Azana ikitolea tu, yani wewe kuwa ready. Azana ikitoka swali. Lakini sasa masikitiko, na kama si nimesema wiki mbili tatu zilizopita, wakati azana inatoka, subhanallah, hapa zinaona shughuli zinaanza kuwa shughuli. Sijatoa nguo mashini. Sijakata vitunguu. Uji labda nitachelewa. Yaani mtu anaanza habari ambazo ziko hazipo. Na kweli wallahi subhanallah. Ni kwa sababu ya ubizi unaenda unaenywa zikuto unaanza kusema dakika za mshumisho na kijana mtu. Lakini haya yote ni mbinu na ni njia za shetani. Allah tuepushe nazo inshallah. Kwa kutoka huo salimu kisalimu vizuri sana zaidi. Na narepeat na nasema ndugu zangu Waislamu, jipe dakika 30 kujiandaa wakati wa sala ukiingia tu kama na mama. Uko ready, uko tayari kuweza kuswali, na hilo linawezekana. Wa kullu dhalika ala Allah yasir, na Mwenyezi Mungu atamrefishia, atamrefishia yule mwenye kutafuta utisi insha Allah. Allah tuwafishie sote bismillah. Naam. Naam Maryam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fajr, naam. Amesemaje? Nishamaliza swali? Au zimaliza? Okay. Sasa, ndio ndio. Naam. Sasa kwa hiyo ifa ya kuwacha ni sala, wala ifa ya kumakia ni sala, maana unakuwa dekuraje na kusali zingine yani. Yani zingine waziachi. Naam? Alarme? Sasa. Tafsan. Tembe taratibu. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia hawamshwagi na alarmi. Yaani ni viko mdamu, yaani kemotiki. Sawa kabisa. Unapaswa kuamka. Na haitoshi. Katika wasomi wanasema moja miongoni mwa sababu zinamfanya mtu kutokuamka alfajiri ni madhambi. Ni nini? Yaani mtu umetenda madhambi kabla ya kwenda kulala. Eba na wewe na sheitani kutia kote bega kwa bega. Kwa sababu umelala kuliko kulala, basi umeshinda kaheri, umelala umetoka kufanya maajabu. Kwambia si kadi ya kulala tu, hata during the day when you commit a sin, when you make a mistake during the day, inakuwa ni sababu ya kuharamishiwa kheri zingine katika sala za usiku. Hata kwa kutoka sala zako zibaki katika laini, jitahidi kila siku kuepukana na mambo ambayo hamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja, ndio silaha. Hapa Maryam, niko nakupatia dawa ya wewe kuto kumita alfajiri. Kwa sababu kama mtu ulivyosema exactly, ukimita alfajiri na sala zingine unazisali ni yala yala, na kama unasema na mimi nitamkia hii, kuna mtu mwingine asali, lakini lazima ujue ni utaratibu gani wa mtu kusali alfajiri. Kwanza moja, tujitahidi sisi wote tuko hapa Islam, dua za kusoma kabla kulala. So there are applications that you need to recite before you go to bed. So those dua
ziko simple sana, hazihangaishi. Kwanza unatawadha kama utakwenda kusali, alafu unajua Islam. Wallahi mjaribu, hakuna kitu kizito kama mtu kutawadha. Eti natawadha kwa sababu mtu uko na motivation ya kutawadha juu sali, lakini utawadhe juu na udhu tu, uwe msafi kama Bilal anafanya. Mara nyingi mtu anajikutanaga huko lezilezi, natawadha tena bwana, subhanallah. Kumbe jikazi sana utawadhe, na ukitawadha utajikuta unasali rakaa mbili, na ukisali rakaa mbili, hata kama kusali rakaa mbili, lakini sura tatu usisahau kuzisoma. Sura ya kwanza kul wallahu mara tatu, sura pili kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kul a'udhu birabbin nas mara tatu. Kimaliza puliza, jipake mwili mzima, hapa umejikinga na shetani. Kwa hiyo unapolala, umelala na udhu, umelala na dua, kwanza malaika wanakuteremkia kuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ee Mwenyezi Mungu msamehe na mrehemu. Tayari uko na bahati kubwa sana ya kuamka kusali alfajiri. Hiyo ni moja. Jambo la pili, kama unakuona usingizi mzito, kwa sababu baadhi yetu usingizi unazidia na kilo. Kweli si kilo? Kuna watu huwa na usingizi, yani wakilala kichwa kinakuwa kizito, yani kama kilo mbili. Na ni kweli, hata watoto wetu hawa, kuna wakati ya kilalo kimnyanyua, unasikia vile vimeongezeka. Ukiwa kwenye bega hapo unasikia mzigo kweli kweli, kwa sababu anakuwa kabisa, subhanallah, yuko deep down ndani ndani usingizi. Na ule maajabu, kuna mtu akilala ukifungua mlango tu ameamka, na kuna mwingine akilala ukiingia ndani utaita mpaka mara kumi atakusikia kwa mbali, alafu anakuzungumzisha nimeshaamka. Ukitoka tu anarudi kulala. Watu kama hao wapo. Kumbe sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ukilala na dua uko na bahati kubwa sana kuamka, kwa sababu unaamka kwa nguvu za nani? Za Allah. Hauamki kwa nguvu za shetani, kwa sababu shetani hata kosa uamke. Hizo ni hali zipo, ndugu zangu Waislamu, mpaka asijui kama nitueleza ukweli. Vijana wanazungumza kwamba kuna mwizi aliingia nyumba akafungua mlango akaiba vitu vya ndani, na masela jamani kwa melani akaiba na kitanda kaondoka. Watu wakaamka asubuhi hawana kitanda wala masilaha, wanaulizana sasa, ameingia aje na alikuwa ni nani huyu mtu? Wakasema tumepigwa uchawi. Ya sio uchawi, kuna usingizi wa kawaida. Idhan, katika hali kama hii, ombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie usingizi wa watu wema. Usingizi wa watu wema ni kwamba kila mara silala wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu milala na kinga ya Allah. Na haitoshi, hata kama ikitokea Mariam, ikitokea umesahau au umepitiwa kusali alfajiri, ala na kuomba usiiache, sali hivyo hivyo hata kama imeshafika saa 4. Sirekomandi kusali saa 4, natamani usali mapema, lakini kama imetokea kwa hali au nyingine umeamka saa 4, Allah turasishie sote, lakini alfajiri hapo unakuwa uko nalipa, lazima utekeleze uisali na sala zitakazobaki zote usiache, lazima utekeleze zote katika muda wake. Huenda kwa sababu ya kuzisali zile, Mwenyezi Mungu anaweza akakurahisishia kusali na hii katika wakati wake. Na miongoni mwa vitu vingine, sio kulala mapema, hiyo ni moja. Hauwezi kwenda kulala saa 9 ya usiku ukitegemea kuamka ile alfajiri. Impossible. Sawa Kwa hiyo katika sababu za kuamka mapema, lala mapema. Yaani vitu vina relevance. Lala mapema uamke mapema. Nilituma nani WhatsApp, katika WhatsApp nilituma clip nikasema tuko na ada kuondoa siku zetu, kalali mapema ili kesho masomo. Yaani misemo iko wrong kabisa yani. Unamjenga mtoto yani kidunia. Lazima uambie mtoto kalale mapema ili uamke kusali alfajiri. Je, dini kitafundisha? Kwa hiyo mtoto kwa anajua bana, sababu ya kulala mapema ni kwa ajili ya kwa nini? Ni kwa sababu kusali mapema asubuhi si kwa ajili ya kwenda masomo. Kwa sababu hata kama sio mkubwa atakuwa analala kwa nia au mazungumzo ya kujua kwamba anaenda kusali nini? Nenda kwa masomo yani. Kwa hiyo ni moja, lala mapema, muombe Allah. Alafu kama unapata uzito, mzee yupo, mama yupo, sawa waambie wakiamka insha Allah kushtiwa na wewe, na kama itashindikana alarm zipo. Alarm ukiweka usiweki sentimita 30 pembeni na kitanda, weka alarm ambayo utatoka fasi unatembea, kwa sababu katika kutembea tayari unafanya dhambi. Nitembee
na akili narudi. Ikiwezekana washakaa, kwa sababu tunakuwa na sentiment kwamba nidhali jizalipo lazima nilale. Kwa hiyo washakaa sasa kusaidia kwamba tayari mtu amefika kusali. Alafu kingine, ikiwezekana andika karatasi pembeni ya ile alarmi, Mariamu, mche Mwenyezi Mungu usirudi kulala, nicheza kusali. Ile karatasi tukona isoma kila siku wapi, walai majaribio yani, yana faida. Ile karatasi iandike yani, ile pato ndio kuzima alarmi, andika hiyo maneno kama itakuwa Kiswahili, kama ni kitu gani muhimu tu iwe ni tangazo. Eh bana, wewe usirudi kulala, nitaka kusali sali, kwa sababu umefanya akili uone kilichoandikwa pale na tayari. Alafu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ukiamka kwa sababu unakulala, shetani anafunga fungu tatu. Fungu ngapi? Fungu tatu. Yaani kama mtu amefungwa kamba, inakufunga kwenye miguu, alafu hapa mikono na mwili inafunga katikati, alafu kichwani inafunga usisikii adhana wala alarmu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambia, unapoamka ukaomba dua ya kuamka, tulisoma sisi wote alhamdulillah alladhi ahyani ba'da matani, ukiamka tukasoma dua hii, tayari umekata fungu la kwanza ambayo ni wapi? Ni kichwani, amesababisha usisikii. Kisha mtu akatambia, ukiingia bafuni kutawadha, ukianza tu tayari umefunga katikati, mikono inakuwa iko libre, na ukitoka ukiomba dua tayari ndio anataka kutambia, ingiza maji puani, teremsha, kwa sababu shetani anapata raha sana kulala katika pua lako. Kwa hiyo ingiza maji puani, teremsha maji moja kwa moja, teremsha maji na shetani anatoka. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu ambaye, hakuna binadamu yoyote ambaye anakuwa na raha ya kuenea katika siku yake kama mtu ambaye alifanya fajiri, na hautoisikia hiyo raha. Labda ndio kaje raha, mimi poa tu, hata naamka na swali zangu nyumbani alfajiri, saa ngapi? Saa 4, saa 3, niko vizuri, napiga kiatu zangu soksi na brose, karafati langu, koti langu, gari langu, niko poa tu. Wallahi kuna raha unakosa, kuna raha unakosa kwa sababu ya kutokusali alfajiri. Jaribu kwa wiki nzima, jitahidi kwa ajili ya Allah, utaona raha ambayo haujaona maisha. Kila kitu kinakwenda, na wala hata mtu akikutukana, wallahi utamjibu. Hizo ni raha zingine, kwa sababu kila kitu kinaona kama ni kawaida, kwa sababu tayari ushamtekelezea Allah haki yake usubuhi na mapema. Allah tujalie katika kusali alfajiri insha Allah. Amin ya rabbal alamin. Bwana mimi na muda tutapata nafasi. Naam, bwana mimi karibu. Okay. Naam, karibu sana. Hai, ni asalamu alaykum. Ni fiki samani. Naam. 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 Sasa. Naam. Kweli. Sali nzuri sana. Sali nzuri sana. Mwelewa. Shukrani na riziki. Anauliza riziki, kuna baadhi ya watu wanaswali na unyenyekevu mbele ya watu, lakini masikitiko wakiwa manyumbani kwao hawaswali. Je, swala kama hizi zinahesabika kuwa ni dalili ya watu kuwa na imani au sio kuwa na imani? Miongoni mwa kitu kimoja tukumbuke, kuna sala Mtume alitwambia ni sala za wanafiki. Ni sala za wanafiki. Kwambia yani, subhanallah, wanafiki wakisali hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakiswali wanaswali na uvivu. Yani mtu anaswali na uvivu, kwa maana kwa sababu sala yake si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anaswali na uvivu, anataka sala ile iishe. Na watu kama hawa Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali sana akhirani. Kwa hiyo wakati uko na swali, lazima uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kama unaswali kwa ajili ya watu wakuone, sisi tutakuona, tutakupigia magofu, tutakushukuru unaswali na Waislamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hauna chochote. Tukote. Na ndio maana dalili ya kumwona mtu kama ni mnafiki, mtu anatambia yani, wanafiki tawajua katika sala mbili,
kama ukuona katika hizo sala mbili basi hakikisha ni mwanafiki. Sala ya kwanza mtume alisema ni alfajiri, kwa sababu kana alfajiri mnafiki haonekani, kwa sababu mnafiki anasema ah mimi ndio alfajiri, na alfajiri mna watu ni usiku, si mtaonekana bana, hawataniona. Kisho hawataniona yani. Na mtu akatambia pia na al-isha sala isha, kama ni jiza ni sala mbili ziko na jiza ndani yake, kwa mtu kutambia ni sala mbili mnafiki utamuona, kwa sababu unaona bana ni wana tonekana hapo wote maajabu. Zamani zama za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mnaweza mkasali msikitini usijui kama fulani alifika, kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mateka kama tuko nayo sio leo, yani ni mateka mdogo mdogo tu labda mbele ya imamu tu, kwa hiyo watu wanaswali katika jiza aliisha na alfajiri. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia jameni, msioneshe unafiki kama ni kwenda msikitini kusali alfajiri, insha Allah mkasali hata kwenda mnatambaa, lakini mfike leo watu mtakwambia hata kama utaenda unatambaa, lakini elmradi tu uelekee kusali nini alfajiri. Swali linakuja, wanafiki wanapenda kusali sala gani? Dhuhuri hapo laini ya kwanza pale yupo tena kwa tunasema sekonde watu wasali. Jamani mbona nakawia sana kuswali bana kila siku yupo jamaa anashua watu yani, subhanallah. Kumbe mnafiki mkubwa. Ndio maana mtume, hata mtume alikuwa hawajui maskini, lakini at the end of the day mtume kabla kufariki Mwenyezi Mungu akampatia lista ya wanafiki wote, alafu lista kama cha sahaba mpaka Umar bin Khattab akasikia uoga. Unaona, Umar bin Khattab akasikia uoga akasema ya rabbi nisimi na swali kumbe na mimi wanafiki nimo, na mtume kaficha hapa kuambia, akamfuata yule sahaba akamwambia bana, kwa ajili ya Mungu nakuomba unitazamie listi kama jina langu jibu. Akaambia bana, piga ua kuambia sikwambii, kwa sababu mimi si ya mtume. Yaani sina kuaga kuweka siri misuni ndizo za Islam. Sio unaambiwa na unavuka ngambo unaenda kuambia watu. Unaua mambo yani. Unaua mambo yani. Ni katika sunna kupita siri ya mtu. Na si vizuri tena mtu anakuambia siri yake yani ajua mtu poa kabisa. Alafu baada ya siku mbili tatu anasikia habari tena mjini zinazunguka. Mtu akuwa very disappointed yani. Anaona kama ujamaa na tuna mpango. Subhanallah. Ikatokea kwamba Umar aliambiwa tu, bwana wewe kitu kimoja nakwambia, bwana wewe sitakwambia liste lakini sikuoni basi. Yaani bwana Umar alimo katika liste ya wanafiki. Kwa hiyo riziki. Wakati na swali kuna mambo mawili. Kuna wakati mtu anasema na mimi nimesikia haya kusali kwa sababu nikisali watu wanasema bwana mimi niko najitendekeza mbele ya watu. Ise tena nini? Sio tena unafiki. Hapa ni shetani. Ni kama mtu anaingia msikitini, msikiti umejaa. Ya, bana mimi sitasali. Mbona watu wengi sitasali ndio nikana, bana mimi niko na sali. Jamani ingia msikitini na ikaa. Ni waiji. Lazima usote wao mtume anatuambia, shetani anamwingilia mmoja wenu anamwambia bana usijionyeshe mbele ya watu kwa kusali rakaa mbili, weka zako tu na mtu anaikaa kwa kuwa na imani ya kwamba hasikia kuonesha watu unafiki. Kwa hiyo huyu sio unafiki, na unafiki una dalili nyingi sana, lakini wakati unafanya kitu kifanye sincerely. For the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. You don't do it for the people. But you do it for Allah subhanahu wa ta'ala. And subhanahu wa ta'ala ma'ajabu sasa. Mpaka mtume kila mara kwa madua. Anambia Mwenyezi Mungu. Nisamehe zambi zangu. Unizidishie riziki. Na uniepushe na unafiki. Sababu unafiki ni ugonjwa mbaya sana. Mtu kwa mnafiki sheikh anaacha raja mjini. Na ndio watu ambao wanaharibisha jamii. Kwa sababu ya unafiki. Ni watu wanaitwa kwamba wanauso. Uko aina mbili. Yaani huku ana macho na midomo na huku pia hali kadhalika. Yaani kienda kwa huyu anazungumza na kienda kwa huyu anazungumza. Watu hao ni mikobi, ni virus katika jamii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia innal munafiqina fi dharki al-asfali minan nar. Wanafiki katika moto watakuwa katika daraja ya chini sana ambapo moto utakuwa ni mkali. Kwa sababu moto kama gisi pepo kuna daraja ya kupanda juu, na moto pia una sehemu kama za kuteremka chini kwenye basement. Kila unapoteremka sana zaidi chini ndivyo gisi moto unakuwa nini? Unakuwa mkali. Kwa hiyo Allah kawaandalia wanafiki, yani mtu wa chini kabisa, yani wao watakuwa wanachomwa kabisa na ule moto wa ushindani, alafu unapanda nyuma choma choma wengine, lakini mcha choma wao tayari kwanza mwanzo. Allah tuepushe na watu kama hao. Kwa hiyo fanya ibada yako, ibada yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala katika maisha yako hata siku moja usiambie mtu bwana wewe ni mnafiki. Sisi kuna ada kuambia watu, ambia mtu bwana wewe ni mnafiki, wewe mwongo mnafiki. Subhanallah, subhanastaghfirullah. Kwa sababu unafiki mtu anatambia utaujua muishara tu
ametumbia kupatia mifano mitatu. Ametumbia kutokusali al-Isha na kutokusali al-Fajri ni dalili za unafiki. Na akatumbia mtu mwenye kupiga piga riwani kila wakati, huyo ni mnafiki. Na mtu mwenye kutokutimiza ahadi zake, anaahidi atimize ahadi, ni dalili ya unafiki. Na mtu mwenye kupewa kitu akaambiwa nichungie siku mwinato anakuja, akamwambia sorry, eti kama another day. Kitu watu ushakula, ushaharibu. Na mtu amekuchungisha maana tu.